Yes, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata. Tupo nyakati za kumalizia msimu, kwa hiyo kitu muhimu hapa ni pointi 3 ambazo tumezipata siku ya leo. Tupongeze sana wachezaji wetu, wamepambana kwa kutosha. Tupongeze technical staff na mwisho tupongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuja kwa wingi leo hapa KMC Complex. Wamekuja wakiwa wamependeza na mashati yao na wameishangilia timu yao, tumepata matokeo mazuri. Kuhusu Coastal Union, mimi kama mtu ambaye nafahamu mpira, naelewa nini ambacho Coast watakuwa wanazungumza saa hizi baada ya concede goli moja. Kwao issue inaweza kuwa sio kupoteza pointi 3. Kwao issue inaweza kuwa idadi ya magoli ambayo wangefungwa baada ya kupoteza hizo pointi 3. Ukicheza na Yanga hapa KMC Complex, chances za Yanga kushinda ni 70% kwenda juu. Kwa hiyo ukija hapa kwa timu kama Coast ambayo pia inapambana kuangalia namna gani itakuwa na pointi nzuri za kusalia ligi kuu msimu ujao, lazima pia factor ya magoli kwa maana ya goal difference waizingatie. Kwa hiyo nilikuwa najua wanakuja hapa kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli, na kama wangejaliwa wangepata sare, lakini tumejaliwa kushinda, tumepata goli moja. Kwa wao linaweza kuwa na faida, linaweza tukaboost confidence yao kwenda kwenye mechi inayofuatia, lakini pia kwa Yanga ushindi wa goli moja una faida kubwa kwa sisi, kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo mwingine mkubwa tarehe 10 dhidi ya Azam Football Club. Pengine tungeshinda goli 6, goli 7 leo, concentration ya player ingekuwa ina shake kidogo kwenda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kushinda goli moja pia unapeleka ujumbe kwa wachezaji wetu kwamba hapa mwisho ligi ni ngumu, wanatakiwa wajikaze, pambane, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi zilizobakia. Wakosa baadhi ya nyota, Stefano Aziz, Ibrahim Baka ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ilikuwa inaleta pressure kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal? Hapana, haijatupa pressure yoyote kumkosa Azizi, Baka na wengine, wala haijaathiri chochote kwenye mpango wetu. Tumeshawahi kuwa na hao wachezaji kwenye pitch, tukashinda goli moja vile vile mchezo pita. Tumeshawahi kuwa nao tukafungwa vile vile wakiwa kwenye. Kwa hiyo haijakuwa na madhara. Lazima mechi kama hizi kiisha, basi tutenge pia nafasi ya kuwapongeza wapinzani namna ambao wamecheza vizuri, wamelinda, tumecreate nafasi, goalkeeper wao amekuwa na mechi nzuri, kaweza kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo sisi tunajivunia pointi 3 na ndio msingi wetu hapa KMC Complex. Tuliona hali leo tunashindwa kuendelea na mchezo nje the same Rebels au msanii wote wanadepend kwa Aucho alionekana kama kuhuzunisha na kile ambacho tulipata. Yes, nimezungumza na daktari wa timu na ameniambia ni mapema sana sasa hivi kutoa ripoti ya majeraha wachezaji hao wawili. Kwa ameniambia tumpe muda, pengine kesho watakuwa na check up, alafu atugie majibu kama ni injury kubwa au ni injury ya kawaida ambayo anaweza kuwepo kwenye mchezo unaofuatia. Hii ni kwa Aucho, lakini pia na sisi hatutegemei mchezaji mmoja. Unaweza ukamkosa Aucho akacheza Duke Abuya, akacheza Shuaboy, akacheza Mudathir kwenye namba 6, kutoka baada ya matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kumwombea kheri kwanza, asiwe ameumia sana, lakini kama ameumia sana basi Yanga sio kwamba itakuwa ndio imekufa. Yanga itaendelea kutoka hapo na tukipata kupata matokeo mazuri kwenye mechi inayofuata. Tunarejea Chamazi tarehe 10 ya Azam. Ni hamna maswali wengine? Tuambie pengine mipango mikakati ya Azam. Inatengeneza baadhi ya watu. Yes, huo ni mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine mgumu kwetu sisi. Tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya 3 na ya 4, na wengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya 2. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tumeshajiandaa na mambo haya muda mrefu. Tunajua mechi Azam itakuwaje, na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi, tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au nyumbani. Basi maandalizi hayo tuyafanye pia kwa Azam FC, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatima ya furaha yetu msimu huu. Umenichukua muda gani kuandaa idea mashati day? Kwenye birthday Hamna, mimi bwana, ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia ni hizo akili za kufikiria haraka. Huu mchezo ulivyoonekana kama karatasi, kama ni mchezo ambao Yanga anaweza kwenda kushinda tu kirahisi.
Sasa inahitaji sauti nyingine kuwaaminisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Ukiangalia namba za mechi zetu leo tumepata mashabiki wengi zaidi compare na mechi mbili zilizopita hapa nyuma. Tubuni kitu kingine ambacho kitawahamasisha mashabiki sasa wasifikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo tunapiga pasi, tunapendeza, kuja kuenjoy, alafu sisi tupate watu wengi na lengo la wao kuja kwa wingi hapa kwa maana ya mapato, lakini pia kushangilia timu iweze kutimia. Kwa alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikia muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Mashati Day limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Jumangapi? Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha. Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho, na wapa ombi. Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu. Unajua Watanzania haya mambo ya kupita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24 ni kutoka leo mpaka kesho. Watume mwaliko niwasaidie. Niwasaidie tu kuhamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huko. Hakika Mungu na DM nyingi sana huko. Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana. Kweli? Sasa ni siri za watu kutoa mawasiliano ya watu public, Wasipokuja ndani ya masaa 24. Wasipokuja manake mechi inaweza kachezwa na watu 600 pale ndani. Uwanja refu. Ni kweli kwa sababu tiketi za VIPs ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300. Kwa hiyo mchezo wa robo finali mpaka leo tiketi 300. Wamesema msihusike na mechi yao kivyo vyote. Huko ni kutangatanga. Mimi nawashangaa sio kwa nini yani baada ya wazungumzie mechi yao wao wanadili tu na Yanga. Sijui kwa nini yani. Yaani sijui kwa nini wanajishtukia. Nimeona kwa mechi hii ndio wamefanya press conference 8. Mechi hii peke yake. Kaanza msemaji, wamekuja wazee, wamekuja mababu, mabibi, wamekuja kina shangazi, wajomba. Leo ni watu wengine wameenda leo. Yaani wanakuja watu wote wanatangatanga. Yaani sisi tuna mambo yetu, tunajiandaa na mechi na Azam. Pambaneni na hali yenu. Yaani mkizungumzia Yanga sio kama ndo mtahamasisha watu wenu waje uwanjani. Tumieni mbinu mbadala za kuhamasisha watu waje uwanjani. Watu wamegoma. Kwenye mechi 3 au hata pengine ukitengeneza lakini chenye nafuu kidogo kwenye lebo, akiwaumizi sana. Kwa sometimes unakuta msanii na matakwa yake, anajiona alipofika. Hapana, lebo pia hapana. Sisi mechi ya leo imeisha hapa. Kesho tunakwenda kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam. Mchezo wa Azam ni mchezo mkubwa, unahitaji mipango mingi, unahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuyazungumza tu hapa kama tuko tayari na Azam. Lazima kesho tukajiandae kwa ajili ya ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na naamini kila mwana Yanga anajua ukubwa wake, anajua ugumu wake, na kila mmoja anakwenda kujiandaa pale Azam Complex. Pacome Zouzoua ni tuzo ya 3 mfululizo, lakini tuzo ya 6 ameniambia tuzo yake ya 6 ya man of the match. Ikiwa una D2, maana yake hayo ni maandalizi ya most valuable MVP wa ligi. Unajua MVP wa ligi anapatikana kwa details kama hizi, yes. Assist hizo ngapi? 9, goli 8, tuzo 6. Hizo ni detail ndogo ndogo. Sio kwamba naipangia kamati, lakini ni detail ndogo ndogo ambazo no, mimi unajua nimekuwa kwenye kamati ya 2 years. Bado. Sio kama nilikuwa 2 years kwenye kamati ya mwisho. Wewe kuna zinapelekea kuchagua most valuable player. Haihusishi tu magoli kwamba huyu ndio top scorer, hapana. Kama kitu mfungaji bora afu yaani mchezaji bora ni mchezaji ambaye mnaweza kwenda Kenya mkampeleka kwamba huyu ndio kioo cha wachezaji Tanzania. Sasa Pacome hatoshi. Nauliza nyinyi, mkienda Malawi na Pacome mkasema ligi kuu ya NBC, huyu ndio kioo chake, hatoshi. Sasa ukimpeleka kule Kitale, si unakimbizwa? Bwana, asanteni sana ndugu zangu. Sasa kabla hujamalizia, kuna watu wanalihusisha shati lako hili la leo na shati la mtu fulani. Hapana. Kuna uhusiano wote wa shati? Hili shati ni maandalizi ya Oktoba ile ndugu wangu, huwezi kuelewa. Vitu vya Oktoba hivi. Kuna jambo vitu